usiku wa kuamkia Jumatatu mwaka wa 621 katika kalenda ya Israeli. Na safari yenyewe iligawanyika sehemu mbili, kutoka Maka mpaka Bilaa Shami, yani Baitul Muqaddas. Baitul Muqaddas wa Miraj na Baitul Muqaddas ila Sidratil Muntaha. Na akatoka pale Baitul Muqaddas au Al-Masjid Al-Aqsa mpaka Sidratil Muntaha. Safari hii ina mafundisho mengi. Twaieleza kisa hiki kwa sababu kuna vitabu maalum ambavyo vinahusu mwingine, na sisi tunahusu kwa sababu ya kuelezea swali shari kwa wakati wetu. Kuna mambo ambayo Mtume saa salama amefundishwa, ameonyeshwa kitu utabaruku na sehemu ambazo ni kukufu. Utabaruku maana yake kwamba ni kufanya ibada sehemu ambazo zina utukufu wake. Sisi tulipopangiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala safari ya kutoka ya kuacha miji yetu kwenda Maka, ni kwa sababu ya utukufu wa Maka na kwenye Al-Kaaba na Al-Masjid Al-Haram. Mwenyezi Mungu ameweka utukufu pale Maka, na ikiwa kwa ibada angalau mara moja katika umri mtu akipewa uwezo aende, na kama ni umra aende vile atakazo, lakini sehemu na vile vile tunaambiwa kwa sababu kama vile Mwenyezi Mungu alivyofanya Maka ni haram na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaifanya Madina ni haram, zikaitwa al-haramain sharifain. Ukienda Maka uende na Madina, pale Madina kuna nini? Kuna msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, msikiti ambao Mtume aliujenga kwa mkono wake, Al-Kaaba imejengwa na Nabiullah Ibrahim. Tunazungumzia Al-Kaaba, hatuzungumzia Al-Masjid Al-Haram ambayo imejengwa na mikono mingi. Baada ya hawa hapa wanakuja kujenga, wanatawala, wanajenga kila siku majengo haya. Masjid Nabawi imejengwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ijapokuwa ule wa sasa sio ule ujenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini bado kuna vitu ambavyo vimebakishwa pale, sehemu ambayo ni ya Mtume, alama kwamba hapa mahali pa Mtume hakufai kupaondosha, kama ile mihrab yake mpaka leo iko, japokuwa imetengenezwa vizuri, lakini unapoona pale mahali ambapo Mtume alikuwa akisimama kuwasalisha masahaba, kwa hiyo hapo mpaka leo, mpaka leo mihrab iko pale pale, imejengwa kwenye sehemu ambao wale watu wakienda pale wanaruhusiwa kuingia pale mahali wafanye ibada, kwa sababu mwenyewe aliamrisha Mtume, ma baina baiti wa mimbari dhammatun riyadu ljanna. Mpaka leo serikali ya Saudia lile jambo, kwa sababu kuna kitengo cha dini mahujaji pale wanaingia mabuku mabuku, wakiruhusiwa kuingia kwa sababu haiwezekani watu wengi waingie kwa pamoja. Mnaingia kwenye Rabaa, mnafanya ibada zenu, mkimaliza mnatoka, mnaingia wengine sehemu ambayo Mtume ameizungumzia. Tumeandika tumekuja kwa sababu ya baraka ile sehemu, na vile vile Mtume sasalama akapelekwa Al-Masjid Al-Aqsa kwa sababu ni kibla cha manabii waliopita, kuna baraka yake, kama vile alivyosema alladhi barakna hawla, Mwenyezi Mungu amehitaji au mwenyewe kwamba ile sehemu ina baraka yake. Mtume akapelekwa ili akapate zile baraka za Al-Masjid Al-Aqsa. Masjid Al-Aqsa umejengwa zama za Nabiiullah Suleiman ibn Daud alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo katika hali kama hiyo, Mtume saa salama kabla hajafika Al-Masjid Al-Aqsa, njiani alikuwa akiamrishwa afanye ibada sehemu fulani, na katika zile sehemu ambazo aliamrishwa kama vile riwaya ya hadithi iliyokuja ya sahaba Shaddad ibn Aus bin Aus annahu qala, Mtume saa salama anaelezea masahaba na kisa hiki kilivyoelezwa na kueleza mwisho
Thank you.
Thank you.
akaanguka Nazirai. Alipoongoka Mwenyezi Mungu akamwambia ya Musa, inni istafaytuka ala nnasi li risalati wa bi kalami fakhudh ma ataytuka wa kun mina shakirin. Ya Musa, shukuru Bwana, mimi nimekuchagua uwe mtume wa watu. Seminar ya ukimwi, maana maarifa inaandaliwa